Namu ndugu watazamaji wa TV yetu, channel yetu ya Grand Buisengo TV. Leo nimepata fursa ya kutembelea Kahorohoro. Ni mpakani wa Kongo na Burundi, ambapo raia huwa wanapata usumbufu wa kuvuka mto wa Kahorohoro wa Nyangara, ambao kabisa inakuwa gumzo yao ya kufika barabarani na wapate kwenda katika shughuli zao za kila siku. Mimi mtangazaji wako Rafael Seko Roger, utaona mahojiano yangu na wakahaji wa mojawapo ambao kabisa wanaona ni ugumu kabisa wa kuvuka haya maji. Twende pamoja. Ndugu watazamaji wa Grand Buisengo TV, leo nakuwa na mama hapa mbele yangu. Mama ujambo? Jambo sana baba. Unaweza kujitambulisha kwa watazamaji? Mimi naitwa kwa jina la Zawadi. Sasa mama, unakuja je, uko mkaaji wa Kahororo ama aje? Hapana, mimi niko mkaaji wa Undesi. Na kwa sasa unatoka Kiliba Undesi, unaelekea wapi? Mimi naelekea Kahororo. Ndio. Na magumu gani ambayo mnayapata katika hali tu ya kufanya shughuli zenu? Magumu sana, wanatunyanyasa sana juu ya biashara. Tuko tunaenda langula, tuko tunakuya, atupati biashara, atupati chochote kile, tunarudia bure. Na kuhusu haya maji kwenu, hayawaleti hayawaletei shida kabisa? Iko inatuletea shida sana. Kama zipi? Sasa hivi niko hapa hivi, ndenda fika na chamsha maji ya moto, njoo mimi nakoga, nikivakia tu 30 minutes chamsha maji ya moto, ndajikuna mimi wote, ndajikuna mwili mzima, ndawashiwa. Na hiyo kuwashiwa, baada ya kuwashiwa, hakuna yengine matatizo ambayo mnapata wakati mnatembea? Matatizo juu ya kiboko. Ndiyo. Tuko tunapita kwa sababu tutakuwa tuko mtumbu, kiboko na tuchomokelea. Ndiyo. Mungu yeye pekee ndio anatupiganishia sasa pale. Kwa sababu tunakuwa tunatoka mtumbu, kiboko nena chomoka hivi. Ndiyo. Tunakimbia, tunaanza kosa gisi tutaji defendre juu ya kiboko. Njoo hivi magumu tuko tunapata ni shida tu sana. Je, namshawahi kusema kwa ku viongozi kuambia ba chef de quartier banani kuhusu swali ya magumu ambayo mnapata? Tuko naambia ba chef de quartier siviko banaona kisi vile tuko tunakimbia hapa na viboko. Kuko sama tulikuwa nasafika pale katikati ya mtoni. Ndiyo. Kiboko katuchomokele. Huyu wa kusoza mtumbo akakata korosi akarudia juu tusikufe na viboko. Ile kiboko kabakia tuko natuangalia hivi, atujue tufanye nini. Ndiyo. Hii habari ya kuangalilia tumbo, mwenye anakutafutia kutumbu haiko wako. Utakuya tena, hata uliona vile, kesho tena utakuya, juu tulishe watoto. Ndiyo. Sasa, na kwa kuvuka kwenu mtumbwi, nalipa pesa ngapi? Hama wanawapa bure kwa sababu nyinyi wakaji? Haa, tunalipa tu franga, tunalipa ka desa. Yani kwa kuenda? Yani. Yani kwa kuenda 200. Na kurudi 200. Sasa nini neno unaweza kusema kwa wakuu viongozi, wale watazamaji ambao wanaweza wakasaidia kwa kupiganishia kuhusu haya matatizo ya maji? Ndio watupiganishie, tulisaka choka na kusema, atuonake hata jibu mwa tuonake. Tunakushukuru mama. Ndio, na kwako pia baba. Asante. Ndugu watazamaji wa Grand Buisengo TV, nakuwa na baba mwingine hapa ndani ya mtumbu huyu, kama unavyoona tunakuwa katika maji. Ujambo kaka? Ujambo sana. Unaweza kujitambulisha? Mimi kwa majina yangu naitwa Tumsifu Alexi. Ndio. Na wewe unakuwa mkaji wa wapi? Hapa Kahororo. Ah, hivi unaelekea hapa nafasi gani? Hivi naelekea hapa Kudwai. Ah. Je, kwako na wewe magumu yapi ambayo mnazidi kuyapata kama wanaume kwa hali ya kuvuka ya maji? Sema gumu juu ya hii mai. Ndiyo. Sana sana tunaanzia kwa hii yenye unaona hii wanasema hii maua. Ndiyo. Inazidi kutuacha wakati tuko mkivuvi. Ndiyo. Au tuko tuna sasa vile mimi niko wa kusoza hapo kumtumbu. Ndiyo. Ndo vinatuacha zaidi, unakuja jikuta mwili mzima. Mwili unawasha sana. Ni maupele tu. Ndiyo. Na kingine magumu. Ndiyo. Kwa hii mai yetu viboko viko vingi. Ndiyo, ndiyo. Na kuja jikuta saa tunalamkia busubuhi. Kama Mungu angala na kulinda, ndio unapita unakuwa mnakuwa kutana na hivi na viboko mbele na viboko. Ndiyo. Saa kama Mungu yakutoa yuko mkono, ndio na pona. Ndiyo. Lakini tunashukuru Mungu kwa juu hapa kwetu. Ndiyo. Kwa hiki kivuko chetu hakuna mwenye achakuliwa na kiboko. Je, namshaka wewe kuambia kwa viongozi kwamba mtusaidie kutengeneza hata kilalo cha miti tu katika hali ya kuvuka? Ndiyo tulibambiaka, ila paka kwa mwenye alianza tuonesha vizio. Ndiyo. Ni chef de quartier sorta. Ndiyo. Alitokaka, ndo alituletea na hii mabize mko mnaona. Ndo tukaanza ona kumbe siye wakaji tunaweza weza. Mabize yae.
hii ya mubarabara. Hii ya machuma hii. E, tungepata hata na uwezo kidogo wa kupandisha kwa hiyo mabize barabara. Ndiyo. Mtu angevuka mai ainge msumbua. Lakini sasa tangu anatokea vitu vikafika vinakatara kabisa. Eh ile kaongezeka. Ndio hivyo. Ndio sana nyingine nitaka kujua je kuna masharti ambayo mnakuwa mnayapata ama magumu niseme kiivo ya kiafya kwanza kwa sababu umesema kuashiwa je hapa hiyo kuna nyingine magumu ambayo mnayazidi kuyapata. Magumu tunayo juu hatuna hospitali. Ndio. Kama moto anabaniwa ikiwa ni saa 8 hapo siku ni kumtoa hapa tunamubeba hospitali Kiromoni tena kwa kuvuka ya maji ndio na hata kuna ugonjwa ugonjwa waje ndio jo hatuna hata dispensaire ndio na nini unaweza kusema neno kwa wakuu viongozi na wale watazamaji ambao wangependa kutoa msaada kuhusu swala hili la maji kwa hii swala ya maji vema bangetuletea kwanza hospitali ndio juu maji ingali kazi ngumu. Ndiyo. Sana sana mimi chenye naona wakuu na viongozi na watazamaji wangepiganisha kwanza tupate hospitali. Ndiyo. Ndio kitu kwanza cha muhimu. Ndiyo. Ndio kwetu ndio kwenye ndio chenye tunakosa. Na kuhusu maji ya kunywa je mnayapata kule kama ipasavyo? Maji ya kunywa tunakunywa ndio mtoni wanaitwa Rusizi. Rusizi. Ndio maji mazuri kweli kwa hafi. Ndio yenye alitukomalisha ndo tunaweza sema ndo maji mazuri. Ah, tunakushukuru kaka. Ndio na sisi tunashukuru pia kusikia magumu yetu. Asante sana. Mtazamaji wa TV yetu channel ya Grand Buisengo TV kama nilivyokujuza nimezungumza na wakahaji ambao ni wakaji wa Ugu Kahororo ambao kabisa wanavuka maji haya na inaleta matatizo magumu sana. Umejua mengi na umefahamu mengi. Mimi ni mtangazaji wako Rafael Seko Roger ambaye anazidi kuonesha hali ambayo wakahaji wanapitia. Usikose kushare na kusubscribe ili upate kuwa kwanza kila siku kupata vitu vyetu vipya. Asanteni.